Fahamu huyu ndege anaitwa bundi. Bundi a hole in the hole ni special bird kwa sababu watu wanadhania ni wa uchawi ama nini, lakini ako na uwezo mkubwa wa kunusa. Anaweza nusa seli za mtu ambaye ako karibu ama kiumbe chochote kiko karibu kukufa. That's why akisikia hiyo ni atakuja kutafuta chakula. Bundi huona mara 7 kuliko binadamu yeyote yule ama kiumbe chochote. Yeye huwinda usiku, juu mchana haoni hata kamwe. Bundi ni ndege ambayo huzungusha shingo yake 360. Anaweza angalia nyuma akiwa pande mbele. Yeye hutaga mayai 4 to 12. Think about that. How special this bird is.